Na mtazamaji, karibu, tunaendelea tena na shajara yetu tukiwa tuko na dada yetu hapa Goretti Atieno ambaye tuko naye studioni. Masaibu yake yanaanzia mwaka 2012 ambao ni masaibu ya familia yake, na nitaenda moja kwa moja kwa siku hiyo. Karibu sana mwanzo katika studio zetu. Asante. Nikitumai kwamba uko salama salmin. Uko salama. Naam. Umesema mwaka 2012. Yeah. Mlipata taarifa za babu. Babu. Yeah. Aha. Anaitwa alikuwa anaitwa Loliondo. Babu wa Loliondo. Maana kwa anaishi sehemu inaitwa Loliondo. Yeah. Na kwanza tuanzie, ilikuwa kwa mna shida gani paka ikawafanya kwa baada ya taarifa za babu na nyinyi muamue mkamtafute bwana mbili kile Mwasapili. Okay, tulikuwa mzangu alikuwa ameenda akapimwa akapatikana ako positive. Mm-hmm. Na mimi pia nikapimwa nikapatikana niko positive. Mm-hmm. So ile nyakati tuliweza kuwekwa kwa dawa, tukawa tunakunywa dawa zetu vizuri. Mm-hmm. Kukawa na majirani na pia marafiki zake ambao walikuwa washaenda kule kwa babu. Mm-hmm. Naye akawa anamwambia kwamba unapoenda pale unapata usaidizi. Mm-hmm. Kwamba unapoenda pale unapona. Mm-hmm. Unapewa kile kikombe cha dawa, alafu unaambiwa kwamba umepona, sasa usiendelee na dawa zako. Mm-hmm. Akawa ananisukuma kila wakati tuweze kwenda pale. Lakini mimi nikawa nimekataa. Manake kila ambacho nilikuwa nimejua ile nyakati, nikijua hali yangu, niliambiwa kitu kimoja na daktari, that once you're positive for life, unless Mungu akatende jambo. So mimi kila ambacho nilijua ni kwamba nilishajikubali na nikaanza kutumia madawa. Kwa hivyo kitu nitafanya ni kuendelea kutumia madawa zangu until that day that daktari ataniambia kwamba Goretti tumekupima tena, tumepata hauna. Kwa hivyo usiendelee na dawa. Kwa hivyo mimi niliweza kumwambia kwamba mimi siendi. Ya akawa amesisitiza kwamba anaenda. Akatia gari yake mafuta, akaanza safari. Akaenda kule, akapewa kikombe cha dawa. So vile alienda kule, akakunywa hiko kikombe cha dawa, aliambiwa kwamba asiendelee na madawa zake. Aache hizi zingine. Aache hizi zingine sasa asimeze. Akawa amerudi, akaniambia kwamba vinyi nimeenda kule, nimeambiwa kwamba nisimeze tena dawa. Kwa hivyo nimeshapona. Mimi nikamwambia ninge prefer uendelee tu na dawa zako. Lakini akainsist yeye hapana, amepona. Kwa hivyo alikuwa anaenda hospitalini, anachukua zile dawa anaziweka mali pale. Hakuwa anaendelea kuzimeza. Alikuwa anachukua, anaweka ili daktari asimpigie kwamba aendi. Mm-hmm. So ikawa after some time akawa amekuwa na rashes huku kwa mkono. Mm-hmm. And kitu kaanza kumfura huku sehemu za huku kwa shingo. Naam. Kwa hivyo mimi nikamuuliza, wewe uone kama kuna dalili ya zile vitu kuwa katika maisha ya kwamba katika damu yako? Kaniambia hapana. Jinsi nilivyoambiwa kwamba nimepona, mimi nimepona. Walikuwa kwa naamini kabisa kile kikombe cha babu kwamba kimempa tiba kabisa. Yeah. Je, turudi nyuma katika wale waliomwambia waende. Je, kwa kuna mtu ambaye alikuwa amekunywa kile kikombe akapona, ambaye alikuwa na virusi vya ukimwi ama yale yaamini vipi? Si rafiki yake alikuwa amemuelezea kwamba yeye alikunywa na akapona. Na alikuwa ni ukweli, ni kitu ambacho alithibitisha kisayansi, akaenda akampima akajua mani yale maneno ya gumzo. Maneno tu. Yeah. Kwa hiyo ndiye akaamua naye aende ili apone kama rafiki yake. Yeah. Sasa tukuje swali moja kabla tuendelee huko mbele. Wewe na yeye ana virusi, wewe una virusi. Kuna rafiki jirani ana virusi. Na mmejua kwamba nyote mmeathirika kwa njia moja ama nyingine. Lakini wewe upate taarifa kwamba jirani alipona. Mbona wewe ulikataa kwenda? Okay. Wakati jirani amepona, sipi alikuwa anataka upone angalau pambane na maisha. Okay. Kila mtu anataka kupona. Hata mimi ningetaka hiyo kupona. Lakini nilisisitiza kitu moja, manake my kids are my first priority. Uh-huh. Na nikaona kwamba ingaje wanasema kwamba hii kitu inatibu. Uh-huh. How sure am I? Juu daktari amesema kwamba no, unless umemeza dawa, yani ukiwa unameza dawa zako vizuri na utaishi. Yeah, utaishi. Naam, ukisubiri siku yako ambayo Mungu alipanga. Yeah. Naam. Na huyu ni mtu tu anachemsha dawa pale, haijapimwa, haujui hata kama iko halali. Mimi sasa hiyo ndio nilifanya nikakataa. Nikasema hapana, mimi siwezi kwenda kukunywa dawa, manake naweza kunywa baadaye nije nife na watoto wangu wabaki. So wakati mkipatikana nyote mmeathirika, alikuwa na miaka mingapi na kuwa na watoto wangapi? Okay, nyakati nilipatikana nimeathirika. Nilikuwa na watoto watatu, nilikuwa nimeshajifungua wanne, but wanne alipass. Alifariki pole. So nikawa na watoto watatu. Watoto watatu. Yeah, and I was around
25. Yeah. Okay, now fast forward. Mm. Mzee ameenda kupata kikombe cha dawa, amekuja amekwambia hataki kunywa dawa tena. Mm. Lakini anazichukua tu akizieka mahali, akizirundika mahali. Mm. Ameanza kutoka vitu katika sehemu zake za koa, mashingo ukipenda. Mm. Alafu kipi kikafuatia? Ulimshauri akimbie hospitali ama ilikuwaje? Okay, nilikuwa na watch news hapa Citizen, ya Citizen TV. Mm-hmm. Na nikaona mkiwa mnaangazia wale ambao walienda kule kwa babu wakachukua madawa, wakawa umeonyesha makaburi zao. Mm-hmm. Nikampigia simu. Na kukuwa na jirani pia ambaye alienda huko kwa babu, alikuwa mama. Mm-hmm. Naye pia alitoka kwa kitanda yake akaanguka chini na hivyo ndivyo alifariki. Mm-hmm. Kwa hivyo nilipigia mzee wangu simu nikamwambia tafadhali ningependa uje. Mm-hmm. Tuone news pamoja, manake naona wale ambao walienda kwa babu sasa hivi mambo sio mazuri. Yeah, mambo si mazuri. Kwa hivyo aliweza kuja tukaos watch news pamoja. Mm-hmm. Akaona kweli wale ambao walienda wakakunywa iko kikombe cha dawa. Mm-hmm. Kweli wamefariki. Akawa convinced kwamba maybe hata yeye kila ambacho kinamfanya ni zile virusi zimeamka katika damu yake. Mm-hmm. So the following day aliweza kwenda hospitalini. Sasa akienda hospitalini akawa ame default, akawa sasa anaekwa second line. So nyakati ile alikuwa anaekwa second line, ilikuwa early 2013. So early 2013 nyakati alikuwa anaekwa second line, mimi pia kibati mzuri ama mbaya, manake sisi sema mtoto ni mbaya, mtoto ni baraka. Hiyo nyakati sikuwa na bold though, hiyo nyakati akiwekwa second line. Mm. But ikienda kidogo, ikielekea late 2013, nikawa nimepata bold. Mm-hmm. So tukawa tumeitwa pale hospitalini ili tuweze kushauriwa tena. Namna sasa ya kupambana na una ujauzito licha hali zenu za kiafya. Licha hali zetu za kiafya, because nyakati kitu cha kwanza unapopatikana kwamba uko hivyo, unaelezewa kwamba unafaa uzingatie sana maisha ya yule mtoto ambao umebeba ndani mwako. Mm-hmm. Manake yule mtoto unafaa umlinde ili asiweze kuambukizwa pia. So tuliweza kuitwa mali pale, akaanza kuambiwa kwamba kwa vile wewe sasa hivi unajua umewekwa second line because umedefault from the first line, huyu mama unafaa umlinde pamoja na mtoto ambaye amebeba tumboni mwake. Lakini tuseme tu alikubali. Mm-hmm. Manake tulikuwa tunaongelesha pale na washauri, lakini kutoka pale alirudi akakataa. But hata kama akasusia dawa tena, amafanye akususia dawa, alisusia kila ambacho daktari alikuwa anasema mfanye. Yeah, yeah. Alisusia. Lakini mimi nilibaki naye Mungu, manake nilijua Mungu anaweza yote, na ilipata kama already nimeokoka, nimempokea Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nilibaki na Mungu nikimwomba Mungu, nikisema Mungu just protect my baby because mm-hmm. the baby is very innocent. So ikawa hivyo 2013 kuisha 2014. So kufikia 2014 tarehe 10 mwezi wa 6, akawa anaumwa na kichwa, na hiyo nyakati pia mimi nikaanza kusikia pain. Mm-hmm. Labor pain. So nyakati huwa akiumwa na kichwa, nikawa nataka kuenda hospitalini, akaniambia kwamba itabidi umeenda hospitalini ama nikuitie mtu akupeleke, manake mimi kulingana na kichwa yangu jinsi inavyoniuma siwezi enda mahali, unaona giza giza. Mm. So mimi nikawa namwambia hapana, usiite mtu, acha mimi nikae niende peke yangu. So mume wangu hapo before anioe. Mm. Alikuwa na mke mwingine, lakini aliaga akamwacha na watoto. Mm-hmm. Sasa nyakati hiyo nikienda hospitalini kulikuwa na kijana ambaye alikuwa amemaliza form 4. Ambaye alikuwa amezaa na yule mke wake wa kwanza. Ule mke wake wa kwanza. Nikamwambia kijana, uweza kumlinda dad ili mimi nikifika hospitalini kesho nitapiga nielezee jinsi mambo. Mm. Mambo iko. Mm-hmm. So kesho yake asubuhi nilipopiga simu nikaambiwa kwamba mzee wangu alitoka akienda chooni akaanguka. Mm-hmm. Kaweza kubebwa na majirani akapelekwa hospitalini Mbagathi. Mm-hmm. Mbagathi Hospital. After some time kwa timu imetoka hospitalini, sasa napigiwa simu. Sasa kumbuka mimi niko labor ward. And mtoto alikuwa ashafungwa like 2 cm. So ile nyakati napigiwa simu naambiwa kwamba mume wako ako hapo hospitalini, haezi jieleza. Itabidi sasa wewe uje utuambie ni nini kinamfanya. Utoe historia yake. Yeah. Tuambia ni nini kinamfanya. So ikabidi pale wa daktari pia waliniweze kunidunga. Kuna shindano walinidunga kwa mshipa. Siwezi explain ni shindano gani, but waliniambia hiyo shindano iko 50-50. Inaweza zuia kidogo ama ikifika, unajua mtoto Mungu ndiye analeta. Mm, mm. Kwa hivyo ikifika wakati wake huwezi zuia kama mwanadamu. Kulibidi ujigawanye wakati huo. Yeah.
So wakaniambia waenda tu hospitalini, but lakini kule hospitalini pia kuna nini labor ward, in case of anything utapelekwa mahali pale. So nikienda pale nikapata mume wangu hangeweza kujieleza, hangeweza kuongea, alikuwa helpless. Hiyo ni wakati nilipofika nikamguza mkono akajua ni mimi, hata kama akufungua macho though alijua ni mimi. Naweza kuelezea madaktari hali yake, nikawa nimepelekwa pale na madawa zake. Wakaanza matibabu. Kufikia kitu saa sita mchana, akaanza kuconverse, hivyo akawekewa oxygen. So hiyo nyakati nilikuwa pale hospitalini. Na huko nao njia mtoto naye anazidi kufungua. Yeah. Njia vitu vile vinafanyika kwa wakati mmoja. Naumwa already, naumwa kabisa. Ile tunavumilia manake sasa sina wa kumwachia. So nikakaa naye pale kidogo kufikia tarehe 17 mwezi wa 6. Usiku sasa kalemewa zaidi. Kabidi sasa niende hospitalini. So nilipoenda hospitalini singeweza kukuja kwenda tena pia pale kumuona, lakini mimi nikabidi niende sasa labor ward. So venye nilienda pale Mungu akanionekania ikifika hiyo nilienda hospitali tarehe 18 asubuhi. Sasa kufikia tarehe hiyo jioni yake niweza kupata mtoto. Wa kike au kiume? Wa kike. Naam. Nilipopata mtoto akamaliza siku 4 mzango akapasi. Lakini alimuona mtoto wake? Hakumuona mtoto. Yeye alikuwa hospitalini, mimi pia niko nyumbani. Oh, yeye alikuwa yuko kule yupambana na matibabu kwa akaaga dunia. Yeah. Lakini taarifa za kwamba alipata mtoto alizipata? Sidhani kama alizipata, maanake alikuwa helpless, alikuwa kwa oxygen. Ile nyakati akiwa pale alikuwa kwa oxygen. Kwa sasa hivi akakuachia kibarua, na wakati uko mnashughuli zenu, una kazi yako na kazi yake, mnapambana na maisha ama yeye ndiye kwako ni housewife anashughulika? Mimi ni nyakati huo nilikuwa housewife. Ngaji at times ningeshuka watu, maanake nilikuwa najua kushuka. Lakini nilikuwa tu housewife, yeye ndiye alikuwa anafanya kazi. Yeye he was the breadwinner. Na bila shaka tatuzungumza mengi mtazamaji, naona pia kuna jumbe nyingi ambazo zinakuja. Kuna dadangu hapa Pauline Shego anasema ni story imemgusa sana. Ya dadangu hapa anasema anakuombea Mwenyezi Mungu kwamba upate uponyaji na pia vile vile Mungu akupe nguvu kwa kila ambacho unapitia. Anasema wewe ni tayari ni ushuhuda wa watu ambao wanapambana na kutokata imani maishani. Mungu akuponye kila sehemu yako ya mwili, na pia vile vile baba azidi kukushikilia kwa vile Mola ana mpango mzuri na wewe. Asante sana Pauline Shego. Kwa hiyo na kuna maoni mengi ambayo yanakuja. Kuna swali ambalo nataka nikuulize ambalo ni tofauti. Sasa hivi watu wote, kuna elimu kila siku inafanywa. Kampeni kila siku zinafanywa kuhusiana na virusi vya ukimwi. Lakini inakuwa changamoto sana hata kwa mtu ambaye utatarajia kwamba anapokuwa amepatikana virusi vya ukimwi, lazima watu utafuta njia zile za mkato. Yaani zile, na naelewa ni kwa sababu ya kutaka tiba. Ile kwa mtu anatafuta ni shortcut za kwamba naamini nitapona, naamini nitapona, naamini nitapona. Ulikuwa katika hali kama hiyo na mume wako, na mume wako akaaga dunia baada ya juhudi za kwenda kutafuta kikombe cha dawa. Unaweza washauri vipi watu ambao wanapopata taarifa ya kwamba ameathirika na virusi vya ukimwi, badala ya kwamba afate mwongozo wa daktari wa kupata tiba fulani? Tuna ile dhana ya kwamba kuna miti shamba inaweza saidia, kuna dawa fulani za kusaidia, na kuna watu walijitokeza wakasema kwa mimi nilikunywa na niko sawa, na mtu akaamini kama yule alikunywa basi na miocha, kama vile jirani alivyowaambia kwamba yeye amepona. Ushauri wako ni upi baada ya kupitia hiyo jani, kwa kina sisi ambao leo tukipata taarifa labda pengine tuna hali kama hiyo tutakimbilia kutafuta alternative medication? Okay, kila ambacho naweza sema ni kwamba once umepata umepimwa na ukapatikana uko positive, you are positive for life unless Mungu atende jambo. Kwa hivyo tusikimbilie vitu kwamba tunasikia kwamba mimi kuna mwingine amekunywa mali pale, mimi pia nikikunywa naweza pona. Hapana. Wewe ngojea daktari mwenyewe aweze kupima na kukuambia kwamba leo hii virusi havionekani kwa mwili. Manake Rashid, kile ambacho naweza kukuambia ni kwamba nyakati mtu unapatikana uko HIV positive, it's no big deal. The fact that uko positive haimaanishi kwamba unakufa kesho. Hapana. Ina depend na wewe unachukua madawa zako vipi. Manake first thing you should know ni kwamba tuseme kama nina meza dawa zangu saa moja. Ni exactly saa moja napaswa kumeza dawa ili ni suppress the virusi, because hiyo dawa sio ya kuponyesha. Hapana. Ni inaenda ina suppress virusi. Kwa hivyo ili virusi zisi multiply kwa damu, una make sure umezingatia saa ya kumeza dawa yako. Kingine ambacho ninaweza sema ni kwamba apart from kuzingatia saa ya kumeza dawa, ni pia kuacha mambo mingi like mimi nimepata na nilipewa na mtu
Mm-hmm. Okay, hata huyo mtu yes alipata. Mm-hmm. But hakuna mwenye anapenda agonjeke ama hakuna mwenye anaweza penda kwamba hii kitu kama hiyo iko katika maisha yake. Ni kitu inakupata tu. So usikuwe na revenge kwamba mimi nilipewa hii kitu nataka kusambazia mingine. Because the more unasambaza kwa watu, the more una suppress immunity yako. Inakuja chini. Na the more immunity yako inashuka chini, hapo ndio unapata athari za kupata magonjwa tegemezi. Naam, kuna watu wengine ambao labda pengine anapokuwa kuna mara mbili. Kuna mtu anaogopa kujikubali. Na kuna mwingine anataka anajikubali lakini nusu. Nitaeleza. Kuna mwingine ambaye amejikubali lakini hata kuenda kuchukua dawa anajificha. Tatumana mtu kanichukulie dawa ama akienda hospitali anaona kwamba nitaonekana, nitafanya nini. Ni baadhi ya changamoto zilizopo. Wewe umejikubali na unalizungumzia. Si wachache wanaweza fanya kitu ambacho unakifanya. Nini inakupa nguvu hiyo? Kwamba licha wajua unaweza kubali lakini ikawa ni siri yako. Yeah. Mimi nikikuona njiani sijui lakini mwenyewe umejikubali unatumia dawa kwa muda unaofaa lakini ni siri yako. Yeah. Lakini umejikubali na unalizungumzia na unawashauri wengine. Mm. Inataka ujasiri. Okay. Si kazi rahisi. Pengine ni nini? Labda ni kifo cha mume wako kimekupa nguvu hiyo ama ni namna ulivyoupata ndio imekupa nguvu hiyo? First of all ni watoto wangu ndio walifanya zaidi nikawa na hiyo nguvu. Na pia kifo cha mume wangu. Manake nilikuwa natazama watoto wangu. My firstborn and my husband passed alikuwa class 6. Naye nikawa na wale wengine mikononi mwangu. Nikawa nikisema kwamba nitafanya vipi. Mm-hmm. Manake right now as we speak, me in my home I have 11 people. Plus me we are 12. Tuko watu 12 katika. Kwa nini? Katika nyumba yangu. Kwa nini mko watu 12? Wangu wa kuzaa niko na watoto 5. Uh-huh. Dadangu alikufa. Aliaga kaniacha na watoto, tuko na watoto 3. Naye mtoto wa my sister alizaa watoto 2. Naye mimi pia msichana wangu ako na mtoto mmoja. Kwa hiyo umechukua wale aliyoaga pia unawalea na wale wasita kwa pia una. Sasa unafanya shughuli gani ambapo unalea watoto 12? Sasa hivi nafanya shughuli ambayo nafanya kwa sasa ni nikipata kufua nafua. Pata kushuka nywele na shuka. Sio kwamba tumeali umeajiriwa. Na pia anapenda kushare neno la Mungu. Kwa chakula chako cha sana ambacho kinawasaidia wale wengine ni vibarua hivi vya kuosha nyumba, kuosha nguo. Yes. Ndio ambavyo wao. Na pia mchungaji wangu ama yule ambao hapo kwa penye na shiriki neno pia. Wakawa na kitu pia wananisaidia. Wanakusaidia. Yes. Kwa ukipata mtu ambaye anakuambia anaweza kuchukua wewe ukinionyeshia mahali pangu kwa mwezi kwa kukaa hapo akajitolea tu Mkenya uko sawa. Kwa sasa Rashid, kwa nini nasema siwezi taka kazi ya nyumba? Ni kitu kimoja. Mimi kulingana na maisha ambayo nimeishi kuanzia nyakati ile mume wangu alifariki, ikawa ni hiyo kazi ya kufanya kazi baridi mingi, kushinda kwa maji. So nilipata ile kitu ilifanya like nika develop an allergy. Ambapo nikishinda kwa maji sana nafungana. Nikishinda kwa maji sana nafungana. Napata attempts na strain kupumua because there ya yeah, allergy. But kila ambacho niliambiwa na daktari kwamba hakuna dawa ya allergy. Because the once you've got a virus ile inaleta inakuja inaleta mucus, anything to do with virus haiponi. Ni kile tu unapata tu kitu ambayo inaweza ifanya itulie kwa muda. Alafu ukipata baridi tena inaamka. Kwa hivyo mimi tu kwa upande wangu maombi yangu yani. Kama Mungu anaweza fungua njia. Nikipata kuweka saluni yangu na niweze kuweka saluni tu mtu. Okay. Naam, bila shaka na napenda sana amekuwa tofauti na wageni nasema kwamba yeye akipata saluni na saluni sio lazima kwamba itengezee mwenyewe. Hata kama kuna Mkenya anaweza mtengezea ama ana saluni yake tu pia akamuita akambia na kuachia hii nitakuwa nakulipa hii utafanya kazi pia the end of the day. Na mtazamaji nafikiri ndio taarifa hii. Mwanzo nakupa kongole sana kwa safari ambayo unapitia. Asante. Si rahisi. Elimu ziko nyingi, warsha ziko nyingi lakini bado stigma ipo. Na bado kuna uoga, usidanganywe na mtu. Lakini nafikiri umemkubali Mwenyezi Mungu, inakupa nguvu zaidi na watoto wako ndo wanakupa sababu ya wewe kupigania maisha yao. Nambari ya dada yetu ndio hiyo katika runinga tafadhali, na story yake ni ya kitofauti. Ana watoto wake, ana watoto wa aliaga dunia na ana watoto wa dada yake.
anachotaka. Hata tutakoja kila mmoja akamshika mtoto mmoja akasema anamsomesha, eh, hana shida. Ikatokea kuna mtu akasema basi nina masehemu na kuletea usuke watu nywele, ama labda pengine nitakutafutia mtaji huu wa kibiashara uanze sehemu ya kusuka watu nywele, atafurahia. Hataki kwamba kesho aje atuombe, la hasha. Anataka apate namna ya kujifungulia nafasi za riziki ili yeye mwenyewe aweze kuwasaidia wale ambao wanamtegemea, ambao ni 10 na 2. Si kazi rahisi, si kazi rahisi sana. Na ukizungumza jina lako, kwa jina lako litatokea jina gani, jina lako kamili? Goretti Obuor ama Goretti Atieno Obuor. Goretti Atieno ndio jina ambalo litaweza kutokea jamanini, tuweze kumsaidia akalee familia yake, kwa sababu hata kuna watu wengine akiona mtu ambaye ana virusi vya ukimwi hata kumwajiri anaogopa. Iko hiyo katika hii dunia, kiambao na virusi vya ukimwi hataki kumwajiri, virusi vya ukimwi hataki kumsogelea. Kwa hiyo isiwe kesi, anasema tukimwezesha ajiendeleze maisha yake ataweza kujiendeleza. Mtoto ambaye uliweza kujifungua wakati una virusi, hali yake ikoje? Kwa sawa? Ako sawa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua, la kwanza yake kwa sawa. Alafu pili, ukielezea historia yako, si kuona mahali kama wengi upenda kuhistoria kwamba kule kuuzozana kwa kwamba nani alimpa huyu, nani alimpa huyo. Hiyo pia sangine inafanya mtu anakataa kukubali ile hali. Unaweza waelimisha vipi wale watu ambao wanapokuwa labda pengine imetokea bibi na bwana wana virusi, baada kutumia muda wa kujiuliza what next na tiba, tunachukua muda mwingi ya argument ya nani alimpa nani? Okay. Hapo ya nani alimpa nani iko mara nyingi sana, manake unapata ile nyakati daktari anakupima na anakuambia kwamba right now nimepata na uko HIV positive, unapata mtu anasema hapana, it's not true. Ni hapana. So hapo ndio nyakati mnaanza kulaumiana, ni wewe. Na kile ambacho ina cause watu kuanza kulaumiana ni kutojijua. Manake sasa hivi kila ambacho naweza sema Rashid ni kwamba mnapotaka kuchumbiana, mmepatana pale nje na mnataka kuchumbiana, ni vizuri mwende mkajipime. Manake right now mwenye ako positive na mwenye si positive, you can't know. Can't tell. Because me hata kama sasa hivi wenye hivyo uko fine, umesimama, mtu akuona barabarani hapo hawezi jua pia kama Goretti labda pia na kitu fulani, kwa sababu kama wanavyosema watu wote, mgonjwa yuko yapendeza, asiye mgonjwa yapendeza. Yeah. Kwa ushauri wako ni kwamba unaambia watu wakiingia katika mahusiano wajishughulisha na masuala ya kupima kabla ya kujipima. And another thing inaweza sema kwamba ni kwamba once umepatikana kwa hivyo, msianze kulaumiana. Na pia kunao wale ambao ni waoga, nimepatikana niko nayo and sitaki another person ajue. Unapata watu wanaishi na hiyo stigma. Why? Because kuna mtu mwingine akijua kwamba uko mgonjwa, anafikiria kwamba hata akikunywa kwa kikombe kimoja na wewe utaweza kumwambukiza. Kila ambacho nilizambia watu ni kwamba yule mwenye ako positive, virusi vya ukimwi zinaishi kwa damu na semen only. Ndio maana hata mtu unaweza olewa na mtu mwenye ako positive, na kama immune system yako iko juu na yeye ameza dawa zake vizuri, zile virusi ziko suppressed, kuna hakikisho ya kwamba utazaa mtoto mwenye hayuko positive. Why? Sperms hazina virusi. Virusi viko kwa damu na kwa semen. And another thing kile ambacho naweza sema, okay, umepata mtu. Because unapata watu wako tofauti. Kuna mtu mwenye ana feel like okay, I love this guy ama I love this girl but I can't tell her kwamba mimi niko hivyo. Na unajikuta kwa ile hali ambao mmeshapatana mkakuwa pamoja lakini hamjatumia kinga. Kuna njia. Unaweza tumia post exposure prophylaxis. Kwa nini unatumia post exposure? First of all, unaenda kuzuia mimba pale. And secondly, juu kama ungekuwa ready ungemuelezea, na because you've done this thing you are not ready yet, wacha ukazuie ile mimba kwanza. Ya pili ukazuie nini? Ukazuie ule mtu kuweza kuambukizwa virusi ukitumia post exposure prophylaxis, na pia unazuia zile magonjwa tegemezi. Na pia ukijua uko hivyo, unaweza mkaenda kwa mshauri wako uweze kumuelezea, mimi unajua kuna wale watoto wanazaliwa nayo. Na kisha lezaliwa na amekuwa mkubwa. Nafika nyakati pia unataka ukue na mchumba pia. So ni vizuri uende kwa mshauri wako, umueleze mimi niko hivi na ningependa kunifanya nini niweze nikapata mtu. So huyo mshauri wako ataweza kushauri. Manake kuna wengine pia wako kama wewe. Na hawaja open up waweze uweze kujua fulani yako hivi na hivi. Kupitia kwa yule mshauri anaweza kuwakutanisha, mkachumbiane na muweze mkaoana.
Ingine ni pia kwamba hiyo nyakati unaweza pata mtu umempenda na amekupenda jinsi ulivyo. Mm. Still unaweza enda kwa daktari. Huyo ukimeza virusi, dawa za virusi na awe akimeza PEP. Na mnaendelea PEP na mnaendelea tu. Kwa umejifunza vitu vingi sana Goretta Ngia, uweze kupata ina na kupa kongole sana. Usifikirie sana. Usifikirie sana mbona itakukunyima nguvu za kuweza kulea watoto wako. Asante. Hauko tofauti na binadamu mwingine kwa sababu una virusi vya ukimwi, la hasha. Mm. Namna ni kwamba unamkaje baada ya kupata taarifa zile na kusonga mbele zaidi. Umekuwa kielelezo kwa wengi ambao wamekutizama leo. Umewapa nguvu watu wengi sana. Asante. Ambao wanaamini kama kwa wameweza kujificha alijitokeza. Umewapa nguvu watu wengi kwamba hakuna ujanja mwingine isipokuwa kutumia dawa na kuzitumia kwa wakati unaostahili, utasonga mbele. Yeah. Na pia umeweza kutuelimisha kwamba kwa mtu ambaye anatumia dawa, hatari si virusi. Hatari ni kwamba aziache, ziathiri, alafu baadaye atake kuja kuzitumia wakati mwingine, wakati ametumia muda mwingi bila kutumia. Mm. Inakuwa ni kipindi kigumu sana cha kuweza kupigania uhai wake. Kwa hiyo asante sana Goretta. Asante sana na azidi kupambana. Zidi kupambana. Mtazamaji, nafikiri tumeweza kuwa na Goretta Atieno. Kama alivyosema, yeye aliathirika, mume wake akaathirika, jirani yao alikuwa ameanza kuathirika ama family friend, na akawasimulia kwamba kuna dawa ambayo inapatikana kule kwa Loliondo kule, na basi mume wake akalazimisha lazima aende. Yeye akamwambia atupambane na hizi dawa, daktari alituambia nyingine nitamtilia tu hizo wasitaweza kupasuluhisha, lakini mume akaruhusu alienda, lakini baadaye mume akaja akaaga dunia. Ana kibarua kigumu cha kulea watoto wake. Rahi tu kwa wewe Mkenya, chochote ulicho nacho namba ndio hiyo, ili Goretta kesho akaanzishe kazi yake, awe msusi hodari, ili mimi na mimi nipeleke mke wangu, nipeleke mwanangu, na wewe pia upeleke mke wako, mama yako, ama nyanya. Kitakachopatikana pale kwenye ile saloon kitamsaidia yeye kuweza kuwalea wale wengine, na itakuwa yeye sio tegemeo kwetu, lakini tumuwezesha naye anakuwa tegemeo kwa wengine. Asante sana na kila la heri katika maisha yako.